Naitwa Dr. Peter Nsanya, mganga mkuu wa halmashauri ya mji Kibaha. Wale wote ambao wamejitokeza kuja kupata huduma hizi za afya katika hospitali yetu ya wilaya. Kitu ambacho tumejifunza katika wagonjwa wote waliofika ni wachache sana waliokuwa wanajua shida yao ni nini. Tulikuwa na madaktari bingwa wa kina mama, tulikuwa na madaktari bingwa wa macho, madaktari bingwa wa magonjwa ndani, madaktari bingwa wa mifupa. Wale wote wagonjwa waliofika, wengi wao walikuwa hawajui nini tatizo. Lakini tulikuwa na kitengo cha lishe, sehemu ambayo tumegundua watu wengi hawaelewe uzito wao, lakini wengi waliokuja wana uzito mkubwa kuliko urefu wa kwao. Kwa hiyo ushauri tumewapatia, elimu tumetoa. Kila mtu aliyefika hapa tumetoa elimu kwamba wawe na utamaduni wa kufika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kuangalia afya zao, isiwe tu kusubiri mazoezi kama haya. Wagonjwa ambao tumewapia, wateja tunawapata ni kama 673. Lakini kati ya hao wagonjwa 159 wote walikuwa upande wa magonjwa ya kina mama. Lakini kati yao wagonjwa kama 22 tumewagundua walikuwa na chembe chembe au dalili za shida kwenye kansa ya mlango wa kizazi. Haya yote inatuthibitishia kwamba kufika kwa vituo vya huduma, kutolea huduma mara kwa mara na kucheki afya zao inasaidia kujua, na mtu unapowahi kupata matibabu inakuwa ni rahisi kwako, inakuwa ni rahisi kwa kujitibu, kwa serikali pia. Nichukue nafasi hii kumshukuru jemadari wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha shughuli hii, kwa sababu kama sio yeye kutoa mafedha kujenga majengo haya, vifatiba ambao viko hapa, wataalamu waliofanya kazi hii, tusingekuwa tunaongea hapa leo. Kwa hiyo nitoe shukrani kubwa kwake sana. Tunasema kwamba kazi iendelee na tuko nyuma yake, sisi tunachapa kazi. Katika zoezi hili pia kuna ndugu zetu wametusaidia kuchangia damu. Tumepata chupa za damu 65. Chupa hizi za damu zinasaidia sana kwa akina mama wajawazito na watoto wanapofika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya wakiwa na shida ya kupungukiwa damu, tuwasaidie. Kwa nishukuru kwa Mheshimiwa Rais, nishukuru kwa uongozi wote wa wilaya hii, nishukuru kwa wananchi waliojitokeza. Tunasema kwamba zoezi hili la leo la siku mbili muda haukutosha kutokana na wagonjwa waliofika hapa kwetu. Tunaahidi kwamba zoezi kama hili litakuwa endelevu kwenye kituo chetu kila baada ya miezi mitatu. Lakini kwa kumalizia, kwamba wananchi wasizumbili mazoezi kama haya. Wafike kwenye vituo vyetu, wafike Lulanzi, madaktari na wataalamu wote wapo, vifaa vipo, wasisubirie zoezi kama hili. Wafike tuwasaidie. Sisi tumesha kuwa tayari, tunasubiri wao. Dr. Mdoye Gumbo ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama na uzazi katika halmashauri ya mji Kibaha. Katika kambi hii ya siku mbili ambayo ilianza jana ambayo pia inaishia leo, kuna kina mama wengi wana matatizo ambayo wengine hawayajui, kwa hiyo wanakaa majumbani. Lakini zaidi tulichokiona katika uchunguzi ambao tuliofanya, kuna matatizo ya saratani ya shingo ya kizazi, tumefanya uchunguzi wa saratani ya matiti pamoja na matatizo ya upataji wa watoto au infertility. Katika wakina mama wengi hawajui hali zao za matatizo hayo. Hivyo basi tuna kambi hii itaendelea kuwepo kwa siku zijazo. Tunapanga tena kufanya tena kama mwendelezo wa kambi hii tulioanza nayo. Kwa hiyo wito wangu kwa kina mama ambao wenye matatizo ya uzazi pamoja na matatizo ya kina mama, tunawashauri wapatapo dalili zozote, tunaomba waje hospitali, wasitegemee hadi kwenye kampeni au kaka kwenye kambi kama hizi. Muda wote tupo kwa ajili ya kuwatibu na kuwafanyia uchunguzi. Kwa hiyo tunaombi langu au ombi letu,
tunawaomba wakina mama wanapata matatizo yote ya uzazi waende kwenye vituo vya afya na mahospitali ili waweze kupata huduma hizo kwa haraka pasipo kusubiri kambi hadi kambi ziwafikie. Kwa majina naitwa Dr. Sheha Selemani, ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama na uzazi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tumbi. Nipo hapa katika hospitali ya mji ya Kibaha katika kambi ambayo imehusisha madaktari bingwa wa kada tofauti na mimi nikiwepo kama katika kada ya kutoka kina mama na uzazi. Katika siku mbili hizi ambazo tumeweka kambi katika hospitali hii, tumekuwa tukiona wamama wakiwa na changamoto tofauti tofauti za kiafya, na kweli idadi na mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa sana. Hii ni kuonyesha kwamba kweli kuna changamoto mbalimbali za kiafya hususan kwa upande wa wanawake ambazo zinaendelea na bado hazijatambulika, kwa kuwa mwitikio wa wananchi kwenda hospitali mara nyingi wanachelewa na umekuwa mdogo. Tumeweza kuona kesi tofauti tofauti, lakini kesi nyingi zimekuwa ni matatizo na changamoto za kushika ujauzito, ambalo hiyo limeonekana kwa sasa ni changamoto kubwa katika hospitali tofauti tofauti tumekuwa tukiona. Lakini pia tumeweza kuona kina mama wenye matatizo au viashiria vya saratani ya shingo ya kizazi, ambao mara nyingi unakuta wanakuja katika dakika za mwisho wakati ugonjwa umeshaanza. Lakini pia tumeweza kuona wamama wajawazito, tumeweza kufanya screening katika upande wa maziwa na wamama wenye shida zingine kama infection kwenye shingo ya kizazi, infection kwenye uke na magonjwa mengine. Kwa hiyo mimi kama daktari bingwa, lakini pia kama mwanamke, wito wangu kwa kina mama na jamii nzima, tunatakiwa tuwe na mwitikio na kuweza kufahamu kwamba tunatakiwa tuwahi kwenda hospitali, lakini pia sio kusubiri paka unapoumwa. Unatakiwa uwe una tabia ya kwenda kuhudhuria clinic na kwenda kumuona daktari mara kwa mara ili kuweza kujua hali yako ya kiafya, kwa sababu magonjwa mengi ya kina mama na yale hasa ambayo hayatibiki kama ambayo hayana uponyaji wa moja kwa moja kama saratani, mara nyingi huwa hayana dalili. Kwa hiyo kama kukiwa na ucheleweshaji katika kuanza kuhudhuria hospitali, mara nyingi unakuta mama anakuja katika hatua ya mwisho ambayo tunashindwa kutoa ile huduma ambayo tungeitamani kumpa. Tutoe rai kwa wananchi kwamba tupo imara katika kutoa huduma na tupo tayari kwa muda wote, tunapatikana katika maeneo yote ya kazi kuweza kuhakikisha afya ya mama, afya ya mzazi zinakuwa sawa na zinaimarika. Ninaitwa Oje Ole Lemomo. Niko hapa kwa ajili ya huduma ambayo nilijulishwa na kijana wangu Elia kwamba kuna huduma inatolewa. Basi leo tumeamka na mpango huo, mimi na mke wangu tumekuja mpaka hapa kituoni. Tunafurahi kwamba tulipokelewa kabisa na hatukupata usumbufu wote mahali pale, tukaandikishwa, tukaelekezwa tupite wapi, na kila tulipopita kwa kweli tulipokelewa na huduma tumeipokea. Wale ambao waliotupokea kwa kweli lugha zao zilikuwa zinatia moyo, na hata kama walishindwa kutatua baadhi ya matatizo walituelekeza tuende wapi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba huduma hii imetia moyo, na hasa kwa baadhi ya watu ambao pengine kipato chao si kikubwa, huduma za namna hizi zinatia moyo sana. Na tunamshukuru Mungu kabisa kwa ajili ya nchi yetu na vile wanavyofanya kwa ujumla wake, tunashukuru sana. Hata sisi wazee tunatambulika na kupewa nafasi yetu. Tunaitakia baraka nchi yetu ya Tanzania na viongozi wake. Tunashukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Mary Leonard Panga. Nimetokea kwenye hospitali ya macho, matibabu ya macho. Nipata taarifa kwa jirani yangu kwamba kuna matibabu inatolewa bure. Basi ibidi nichukue bodaboda nikakimbia huku, kwa sababu nasumbuliwa kidogo na macho, hata kusoma siwezi kidogo. Basi nimefika hapa hospitalini, nimepokelewa vizuri, mapokezi ni mazuri. Nimepokelewa vizuri, nimeenda, nimehudumiwa vizuri, huduma yao ni nzuri na nimepata miwani. Kwa hiyo sasa hivi naenda kusoma vizuri, hata Biblia naweza nikasoma.
Maana sisi wazee kikubwa sana ni kusoma Biblia sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru wa hospitali wamenihudumia vizuri, asanteni.